Dennis Daudi Nkane, mara ya kwanza nilikuona Musoma pale, nikakuangalia nikavutika na wewe na nikaja. Mimi sijawahi kumuomba mtu picha, lakini nilikuja kuomba picha jinsi ulivyocheza, na naambiwa kumbe ilikuwa ndio mechi yako ya kwanza kubwa, ulinivutia sana. Lakini leo tumekutana Young Africans, wewe ukiwa mshambuliaji mpya na mimi nikiwa msemaji wa klabu hii kubwa zaidi, nini ambacho unacho katika kumbukumbu baina yetu sisi wawili? Kwanza kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo, lakini pia na vitu vingi vya kujivunia mpaka leo kukaa na wewe hapa karibu. Lakini kumbukumbu yangu ni nyingi sana, lakini kitu pekee cha kujivunia ni nikikumbuka tukio langu lile la Musoma, siku ya kwanza kuonana na yeye, kwa kweli ilikuwa ni tukio la furaha ambalo liweza kufutika machoni mwangu. Nkane, Yanga ni kubwa, wewe mdogo kwa umri, mdogo kwa umbile, mdogo kwa jina, unakuja kucheza timu kubwa sana na kaumbile chako kadogo dogo hivi, unadhani utaweza kukabiliana na ukubwa wa Yanga ukizingatia wewe mdogo kwa kila kitu hivi sasa? Kwanza mimi binafsi najiamini sana, kwa sababu umbile na umbo langu kwangu mimi sijawahi kuona ni hasara, kwangu mimi ni faida. Hata kote ambapo nilipopita, nadhani mapokezi ya watu yalikuwa ni machache, lakini naamini kupitia kazi yangu naweza nikaja kupata sifa au na nikaja kukuzwa kiasi kwamba ikawa si tofauti na jinsi watu walivyonipokea au kutokana na umbile langu. Cross ya Dickson Ambundo ikapita, ukaiset, ukapiga nyavu za juu, ukashangilia kwa nguvu sana goli lile. Nini ulimaanisha ushangiliaji ule na setup ile na finishing ile ya kimataifa kabisa? Kwanza kwangu kabisa nilijisikia furaha sana kuona nimekabidhiwa jezi ya Yanga, kuingia ndani kuipambania timu yangu mpya. Pili, kuhakikisha kwamba nafunga goli langu katika mchango wa kwanza ni jambo la furaha sana, kwa hiyo unaweza kuona ile clip furaha iliyoje ndani yangu. Kwangu mimi ilikuwa ni furaha sana. Namba 16 unaovaa mgongoni, nini inamaanisha kwako? Kwanza ni jezi ambayo ya Anko Richard Van Gasa, ni jezi ambayo ya mtu ambaye nilikuwa natoka Buza kwa miguu hadi uwanja wa Taifa kwenda kumangalia. Kwa hiyo yeye kunibless mimi kuvaa ile jezi kwangu ni furaha sana. Buza inatajwa kuna sehemu kwa Mpalange. Connection gani ya Buza na kila kitu cha ajabu ajabu kinaunganishwa na eneo ulozaliwa na kulia? Buza, unasikia kuna mtu anaitwa Ujugu huko. Buza ina connection gani na maisha ya kawaida ya Mtanzania? Kwa kweli ukizungumzia Buza unazungumzia Buza ambayo yenye matukio ya kila namna, ni Buza ambayo imechangamka. Ukisikia town Buza, yes ni town, lakini sio hivyo jinsi wanavyoiponda wengine, lakini Buza iko poa, ni amani tu, ni ya uchangamfu, inahitaji mtu mjanja. Bado unaishi Buza? Yeah, bado niko Buza. Buza ipi, kwa Mpalange au kwa Mfilingo? Kwa Lulenge. Kwa Lulenge. Yeah. Basi karibu sana Young Africans, na tuna matarajio makubwa na wewe, na inshallah Mungu atakusaidia. Amina. Haya.